Sasa bwana. Yaani hapa natumani mimi nitapata kila kinywaji changu ninachokitaka na nikiama hapa nitakuwa ni uchepukaji wa maduka. Sasa naomba unipe afya nyeusi hapo. Shabate langu nikipata afya nyeusi, koo langu tahisi lipo sawa kabisa. Bwana mimi dukani ndo paona lilio. Ukienda vinywaji vingine, maduka mengine huko huwezi kukuta kinywaji cha baridi kama vinavyopata hapa. Ayomba bwana. Change tanipa. Jamani unene sasa mimi nitokea hapa sasa nenda maduka mengine nitapata nini sasa? Afya nyeusi. Hii ni soda ambayo naipenda mimi. Shingapi hizo unauza shingapi? Mnaaje kuuza buku kabisa. Hizi sasa wani mnafeli wapi sijui. Vipi matokea? Safi bwana. Safi na bwana. Mimi nimekuja dukani mara moja hapa. Nije kuchukua kitu kidogo. Vipi ndugu yangu? Samahani mjomba. Samahani vipi mimi natumia hela zangu ndugu yangu. Kwa nini umenimwagia? Nimejukua tu. Kwa nini umenimwagia ndugu yangu? Bahati mbaya sasa mgumu. Kwa nini umenimwagia ndugu yangu? Mimi natumia hela zangu kwa nini umenimwagia? Bahati mbaya ndugu yangu. Bahati mbaya natumia hela zangu nimetoa shilingi ngapi? Unavotaka. Kuna nini hapo? Kuna nini kinachoendelea? Afande huko kanimwagia. Kwa nini hivyo afande chukulia tu wewe? Mtu anakuja na kumwagia unajisikiaje? Si lazima ujisikie vibaya. Mimi inaniuma sana kumwagiwa bwana. Ngoja sana umeni. Wewe si ndio naume. Sasa mnamwagia nani? Ndio muulize kwa nini mimi nimwagie. Subiri. Dakika mbili. Mabula. Kuna vijana wawili wanamwagiana. Alafu serikali ishakataza ushoga katika nchi yetu, tutaki ushoga. Wanaleta ushoga katika nchi yetu. Ngoja naongozana nao nakuja kitoni. Mwafuate unamwa vipi sasa? Kwa ajili gani mnamwagiana? Unajua nini bwana? Huyu kaja hapa. Mimi kanikuta nimenunua juice yangu. Unaona hivi? Kanikuta na kunywa juice, kwa hiyo kanimwagia juice yangu. Mimi naona hapa kama kutakuwa na uwezekano utaninunulia juice yangu nyingine. Hivi ndio na akili je? Akili vipi sasa? Kwa hiyo Shapiga nani? Shapiga simu. Nyie mnahitajika mwende kituoni. Kituoni basi aende huyo basi kama aende. Mimi hapo mwenikuta natumia kadhaa.